السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فإنها وصية الله تعالى للأولين والآخرين، حيث قال: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. معشر المسلمين، بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى لكم تكي صالنا سلام تمويت محمد صلى الله عليه وآله وسلم. nimekuhusieni juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwogopa yeye na kuiogopa siku ya kukutana na yeye subhanahu. Na huo ndio wasia wake kwetu sisi na watu waliotutangulia, kwamba sisi tumuogope yeye na tumche yeye subhanahu. Na endapo tutakengeuka tukamkufuru yeye subhanahu, tusijali kwa yale aliyotuelekeza, ima kwa kutuamrisha au kutukataza, basi Allah amejitosheleza yeye na ni mkwasi, hahitaji chochote kutoka kwa viumbe wake ili ukamilike uungu wake na ufalme wake. Yeye ni ghani na yeye ni hamid subhanahu. Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake amejalia katika ulimwengu huu watu werevu walio makini, wenye mitazamo ya mbali na uwezo wa kuyakadiria mambo kwa viwango vyake. Ziko sababu nyingi, lakini miongoni mwa sababu zinazopelekea kwenye hayo ni mtu kusimama kwenye maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyatekeleza na kujiepusha na yale yote aliyoyakataza. Kila mwanadamu anapokuwa karibu zaidi na mwepesi zaidi katika kuyatekeleza yaliyoamrishwa, kadhalika ni mwepesi zaidi kuyaacha yaliyokatazwa, ndivyo anavyoongezewa werevu huu. Ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir 'ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadli al'azim. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia: enyi mlioamini, kama mtamcha Allah subhanahu, basi Allah atawawekeni nyinyi upambanuzi wa mambo, uwezo wa kuyapambanua mambo, uwezo wa kujua hii ni haki na hii ni batil, hili ni la sawa na hili la makosa, hili nilifanye kwa wakati gani na nisilifanye kwa wakati gani.
Allah subhanahu wa ta'ala atawapa nyinyi furqan, upambanuzi baina ya haki na batil, na atawafutieni makosa yenu na atawasamehe. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye fadhila nyingi tu. Khairi zake na fadhila zake kwa wanadamu na kwa viumbe wake ni nyingi sana. Yeye hutoa tu, akawapa, akawafadhilisha waja wake. Kwa hiyo miongoni mwa vitu vyenye kuchangia kwa kiasi kikubwa sana mtu kupata uwerevu, fitna na kuwa na weledi wa kuyafahamu mambo, kutokana na namna yeye alivyojichagulia msimamo wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kwamba tafsiri zetu sisi za kilimwengu, tunapotafsiri au tunapoeleza kuhusu watu werevu, mara nyingi tunawaelezea werevu, wajanja au watu makini ni wale waliofanikiwa katika dunia yao, ima katika nyanja za kisiasa au katika nyanja za kiuchumi, kwa kuwa ni viongozi wakubwa au wana pesa nyingi, au watu waliofanikiwa kujitangaza majina yao kwa aina mbalimbali, ima kwa sababu ya michezo na sanaa mbalimbali, wakawa maarufu katika huu ulimwengu. Tunapoeleza watu wajanja na watu werevu, siku zote tafsiri yetu inakoma kwenye mafanikio ya kilimwengu. Tutamtafsiri mtu huyu kwamba huyu ni mwerevu, mtu makini, mwenye weledi, mwenye mafanikio, kuwa ni mtu ambaye ameweza kuichezea dunia yake, ameipanga dunia yake ikapangika. Kama ni shughuli zake anazifanya kwa ufanisi na nidhamu ya hali ya juu, na kama dunia ameweza kuitega kwa mitego mbalimbali, kwa hiyo ananufaika nayo. Sisi tumhesabu kwamba huyu tayari ni mtu mwerevu, amefanikiwa. Hiyo sio tafsiri ya Qur'an, wala sio tafsiri ya mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio tafsiri ya Uislamu juu ya werevu na mtu kuwa na weledi. Sio tafsiri yake hiyo ambayo sisi tunaitoa kuwapa watu. Na wewe mu'min, wewe muslim, unatakiwa na tafsiri sahihi ili tuliopewa kwenye dini yetu. Tunapowatazama watu, tunapovitazama vitu, basi tutazame kwa mitazamo hiyo. Na kama ikiwa mtazamo wako ni ule wanaotumia watu au wanaotazamia watu kutazama vitu vingine na kuwatazama watu wengine, wewe haumo katika miongoni wa watu werevu. Wewe uko pamoja na wale, kwa sababu mtazamo wako uko vile. Kwa hiyo watakiwa wewe ujitambue kwanza, ujitazame vizuri, mtazamo wako kama mafanikio ukoje. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya mbalimbali kwenye Qur'an, yeye huwasifu watu wenye akili, watu werevu, makini. Aya zilizoishia kuwasifu ulul albab ni nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa aya hizo anatuambia, afaman ya'lam annama unzila ilayka min rabbika alhaq kaman huwa a'ma inma yatadhakkaru ulul albab. kisha akazitaja sifa zao, alladhina yufuna bi'ahdi Allah wala yanqudhuna almithaq والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار جنات عدن يدخلونها
ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. Ukiangalia aya hizi katika suratul Ra'd utaona imekusanya sehemu kubwa sana ya sifa ya watu werevu waliopewa lub, akili ya ndani ya kuweza kuyapambanua mambo. Hivyo hivyo ukitazama aya nyingine wakitajwa ulul albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa mpaka mwisho katika surat Ala Imran. Waweza fuatilia aya hizi zinazungumza masala ya ulul albab na ulul absar, mtu kuwa ana lub au ana basira. Utaona katika sifa zao, utaona kuna sifa zinaelezwa pale. Sifa hizi zamuelekeza mtu zaidi kwenye kujifungamanisha yeye baina yake na Mola wake. Wanasifiwa kwamba hawa ni watu werevu kwa kuwa daima wanatengeneza mahusiano mazuri na Mola wao aliyewaumba. Juhudi zao na jitihada zao kubwa wanazozifanya na uwekezaji wao mkubwa wa kimaarifa, akili, uwezo wa kimali, afya na kila kitu chao wanawekeza katika jambo la kutengeneza baina yao na Mola wao. Hawa ndio watu wenye maarifa, watu werevu. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala mwanzoni kabisa mwa kitabu chake Riyadhus Salihin alitaja maneno pale, akasema katika maneno haya yamekuja katika mtindo wa mashairi: inna lillahi ibadan futana taraku ad-dunya wa khafu al-fitana. inna lillahi ibadan futana taraku ad-dunya wa khafu al-fitana نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفلا. أنا سيما رحمه الله تعالى وحقيقة الله سبحانه وتعالى أنا وواجه وريف سهلا akastaja sifa zao. Hawa watu wameamua kuipuuza dunia. Dunia sio kipaumbele chao. Hawa watu huwa wanaogopa mitihani na fitna, wakawa wanajiepusha na hizo fitna. Watu hawa wameitazama dunia kwa jicho la ndani kabisa, wakaipeleleza, wakaichunguza, wakaigundua kwamba dunia ni kama kijimkondo cha maji, kama kijito cha maji. Wakaona hii ni njia, hii ni njia, huu ni mkondo wa kupita. Tutapitaje, tutavukaje katika hii dunia? Wakayafanya matendo mema kuwa ndio majahazi ya kuwavusha katika dunia hiyo. Nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana, walipoitazama wakajua kwamba dunia si mahali pa kuishi milele mtu, watu wanaondoka. Ja'aluha lujjatan, wakaifanya dunia kuwa ni kijimkondo, kijito cha maji. Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Kwa hiyo kuna watu werevu katika huu ulimwengu, na katika alama za werevu wa mtu, miongoni mwa alama muhimu za kwamba huyu mtu ni mjanja mwerevu, ameerevuka hapa duniani kwa tafsiri ya Kiislamu, mtu huyu katika juhudi zake kubwa kabisa ni kuhakikisha anatengeneza mahusiano mazuri baina yake yeye na Mola wake, ndio juhudi yake. Hivyo basi jitihada yake ataiwekeza katika kumjua huyu aliyemuumba ni nani, anasifika kwa sifa zipi. Atatafuta uhakika wa jambo hili, kumjua Mola wake, na hili huwezi kulipata ila kwa kuisoma tauhid, kumjua Allah, somo la kumpwekesha Allah. Mwenye akili atawekeza nguvu zake katika hili. Somo hili limechukuliwa kutoka kwenye Qur'ani na mafunzo sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwerevu yeye hujikita katika hili. Akishamjua Mola wake, anataka kujua Mola wake anataka nini. Ukishamjua Mola wako, ni lazima uende kwenye hatua ya pili, kwamba Mola huyu anataka nini.
Kwa nini katuumba sisi? Kwa nini kaumba ulimwengu na vilivyomo ndani yake, dunia na vilivyomo ndani yake? Kwa nini kaumba alivyoviumba? Kwa nini katuleta hapa? Kwa nini katupa muda maalum? Akishakigundua hicho, yeye hushikamana nacho katika maisha yake yote, na hakuna kingine kikubwa ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametuumbia. Wabihi qamat as-samawati wal ardun, ni ibadatu Allah ta'ala wahda, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na haya yote yametajwa ndani ya Qur'an. Lakini huyu mwerevu pia akishajua hilo hatatosheka na hivyo. Sasa akitaka kumwabudu, amwabudu kwa mtindo upi? Kwa mfumo gani? Kwa namna ipi? Ili atakayojiamulia yeye, au kuna namna maalumu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameshaiweka katika huu ulimwengu? Hapa hana namna isipokuwa amjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna alivyoletwa hapa katika ulimwengu na mafunzo aliyokuja nayo, na kuelekeza waja wa Allah namna ya kumwabudu Mola wao. Kwa hiyo mje mwerevu, yeye atafuata na atajifunza namna ya kumwabudu Allah vile anavyotaka Allah, na sio anavyofikiria yeye, na sivyo alivyorithi. Atafuata utaratibu alioweka Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni alama ya mtu mwerevu. Mtu mjinga balid, ambaye upumbavu unamsumbua kwenye maarifa yake, hajali hata asipomjua Mola wake, hajali Mola wake ataka nini, hajali kwamba akitaka asitake basi mimi sinipo hapa, maadamu watu wanisifia kwa kuwa mimi nimepata cheo, nimefika daraja fulani katika taaluma ya kilimwengu, nina digrii kadhaa, mimi ni msomi, mimi ni mtaalamu, maadamu watu wanisifu katika ulimwengu tosha. Mbona mimi nina tunzo mbalimbali nimepewa kwa sababu kadha wa kadha, yatosha, nimeshaweka kumbukumbu nzuri ulimwengu. Yeye ashatosheka na hilo. Natajwa mimi katika huu ulimwengu, najulikana mimi ni nani katika nchi hii. Yeye atosheka na hayo, hata kama yeye hamjui Mola wake, au hata kama yeye hajui amwabudu vipi Mola wake. Huyu ni mtu mjinga. Hata apewe kitu gani katika huu ulimwengu, bado atabaki kuwa yeye ni mpumbavu wa akili. Akili yake haijakaa sawa na si mwerevu, tofauti na watu watakavyomdhania. Allah subhanahu wa ta'ala, ukizifuata aya nilizosoma katika suratul Ra'd, utaona anatengeneza kwamba mtu mwenye akili ni yule anatengeneza mahusiano baina yake na Mola wake, lakini pia mahusiano baina yake na watu ambao Allah amehusia kwamba hao atengeneze mahusiano na wao. Na hili ni jambo zuri, jambo kubwa sana. Kwa mfano, katika watu ambao wewe watakiwa utengeneze mahusiano nao ya karibu baada ya kumjua Mola wako na kufuata taratibu za dini yako, ni wazazi wako. Lazima uwe na mahusiano mazuri na wazazi wako wakiwa wako hai. Lazima uwe na mahusiano mazuri na wazazi wako hata baada ya kufa kwao. Hawa ni watu wenye akili. Lakini kuna watu wana bidii ya kutengeneza mahusiano na watu wengine ambao wanawapa manufaa katika dunia yao, katika maisha yao, na wala hawajali kuvunjika kwa mahusiano mazuri wao na wazazi wao. Hawajali. Pengine mtu akawachukulia wazazi wake akawaweka katika manzila mbaya kabisa, akawaona wakorofi, hawana akili, lakini watu wengine wana thamani kwake kuliko hawa wazazi wake. Kadhalika kutengeneza mahusiano baina yako na ndugu zako wa karibu wa damu. Hao ni watu ambao wewe umehusiwa utengeneze mahusiano na wao kwa kadiri ya Allah atakavyokujalia, na usiyavunje kwa namna yoyote ila itakapovukwa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah katika hizi aya akasema afaman ya'lam, akaanza na swala la ilmu. Hivi yule anayejua, afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaq kaman huwa a'ma, hivi yule anayejua kwamba haya yaliyoteremshwa kwako ewe Muhammad
yanateremshwa kutoka kwa Mola wako kuwa ni haki. Ni kama kipofu hapa ameitwa asiyejua kipofu, amewekwa kwenye daraja ya mtu asiyeona, hajitambui. Huyu anatembea tu kama gari yatembea usiku haina taa, na yeye anatembea kwenye ulimwengu ukiwa haoni, kwa kuwa hana ilmu. Haya watayafahamu watu wenye akili na utambuzi wa ndani na uerevu, ambao wanazitekeleza ahadi za Allah. Hapa pana maneno mengi wanawazuoni kuhusu ahadi za Allah, na wengine wakasema ahadi wakaieneza kwa maana yote, ahadi zao baina yao na Mola wao, lakini ahadi walizoziweka wao na jamaa zao na marafiki zao na wenzi wao katika huu ulimwengu. Na wala wao hawavunji makubaliano wakienda wakafanya khiana, wala yanqudhuna almithaq, hawavunji zile ahadi na mithaq. Tayari wakishapitisha mikataba yao wakakubaliana, hawendi kinyume na hivyo. Walladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal, na wale wanaounga yale ambayo Allah ameamrisha yaungwe. Sasa ukisoma aya kuna mambo mengi yameamrishwa wewe uyaunge, miongoni mwa hayo ni silatul arham, kuyatengeneza mahusiano haya kabla hujakimbilia kwa watu wengine, kuyatengeneza mahusiano baina ya udugu wa Kiislamu kabla hujakimbilia kwingine, ni jambo muhimu kabisa lenye kufahamisha manzila ya akili yako na daraja ya akili yako na upeo wako una werevu wa kiasi gani. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، Allah subhanahu wa ta'ala katika huu ulimwengu amewaleta watu werevu, waliitambua hii dunia vizuri, wakatambua malengo ya kuletwa kwao hapa duniani. Zile saa chache walizopewa za kuishi katika huu ulimwengu walizitumia vizuri kabisa, wakaondoka katika dunia hii bihadhin wafir, na donge none kabisa, kwa kuwa walitambua ulimwengu na dunia na sababu ya kuwepo kwao hapa, na kwamba jambo hili lina muda mfupi na wataondoka. Fursa hiyo wakaitumia vizuri kabisa, wakajitengenezea akhira yao, kwa kuwa wao wanajua iko siku ya kukutana na Mola wao, na hili ndio jambo kubwa wanalofikiria wao. Kwa katika sifa walizonazo, alladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal wa yakhshawna rabbahum, na wanamuogopa Mola wao, wa yakhafuna su'al hisab, na wanaiogopa hisabu mbaya. Kila akikaa jambo hili litaharibu kwenye daftari langu la hisabu. Kila mmoja ana daftari lake la hisabu ambalo atahesabiwa nalo kupitia daftari hilo. Hili lilokuja hapa litachafua hili, na wewe tayari ushapewa kifutio hapa hapa duniani. Huyu mwema, huyu mwenye akili, mtu mwerevu hufuta kile kifutio alichopewa. Mpumbavu ataliacha vile vile jambo lile na atakwenda kuhesabiwa nalo. Ushaambiwa bwana, hili likibaki kwenye daftari lako hili litakwenda kugharimu, lakini sisi tumekupa ufutio wa kufuta hili. Futa kabisa, likitokea jingine futa. Na walillahi alhamdu, sisi wanadamu tumepewa ufutio wa kufuta maovu tunayoyatenda maadamu tuko hai. Inna Allaha yaqbalu tawbata al-'abdi ma lam yugharghi, Allah subhanahu wa ta'ala huikubali toba ya mtu muda wa kuwa roho haijafika katika mitulinga ya kifua, muda hajaingia kwenye sakaratul maut. Wakati wote yeye anafuta tu, likija hili hili aliko sawa hili. Idhan yuhasibu nafsahu qabla an yuhasab. Huyu ni mtu fatin, mwerevu kabisa, huwa anahisabu nafsi yake, akakokotoa mahesabu kabla ya kufika kwenye kutolewa yeye sasa na kuhesabiwa amali zake. Hivi ndivyo Muislamu anavyotakiwa awe katika maisha yake ya kilimwengu.
wajua kwamba hapa unatakiwa ukae kila baada ya muda. Mathalan mauti yanakuja hapa ghafla. Je, hizi amali nilizofanya tangu asubuhi zipi mbaya azimridhishi Allah? Wewe wajijua, bali al-insanu ala nafsihi basira. Wajijua wewe mwenyewe kwamba kitu gani ulifanya, kitu gani umeshika, kitu gani umetazama, kitu gani umesema, kitu gani umekula, wajua wewe. Kitu gani umesikiliza, wajua. Wajua yanayofaa na yasiyofaa, wajua wewe. Sasa wajihesabu kwamba mathalan malakul mauti yaja ghafla pap, sababu naangukiwa na paa la nyumba, naanguka na jigonga, nagongwa na gari, napatwa na mshtuko wa moyo, napatwa na kadha. Sababu za kufa ghafla ziko nyingi, hadith wala haraj. Sasa mwenye akili huwa uhisabu nafsi yake, akaogopa hisabu mbaya, akaitengeneza ile hisabu mbaya, akaifanya iwe nzuri, ifutike kwenye daftari lake. ويخشون ربهم يخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم, na wale waliovumilia kwa ajili ya kutafuta radhi na kutafuta wajihi wa Mola wao, kwamba wakutane na Mola wao, wamuone Mola wao. waqamu as-salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, wakasimamisha swala na wakawa wanatoa katika vile tulivyowapa kwa dhahiri na kwa siri. Wao wanatoa tu kwa sababu wajua kuna siku ya hisabu iko, na haya ni katika kutengeneza mahusiano baina yangu na Mola wangu. wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya wa yadra'una bil hasanati as-sayyi'ah, na wakawa huwa wanayafuta, wanayaondosha kwa kufanya mema, wanayaondosha yale mabaya. Wao wanapotendewa ubaya, wao hulipa kwa wema. Wanapokosea, wanatenda wema, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala sema innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin, kama ilivyokuja katika sura Hud. Siku zote mambo mema huwa yanafuta mambo mabaya. Kwa hiyo wao wanatengeneza mustakbali huo. wayadrauna bil hasanati as-sayyi'ah ulaika lahum uqba ad-dar, hao watapata mwisho mwema wa makazi mema ya peponi. Kwa sababu Allah ametafsiri katika aya inayofuata jannatu adnin, pepo zilizoandaliwa kwa ajili ya ukazi wa milele. Jannatu adnin yadkhulunaha, pepo za ukazi wa milele watakazoingia. Jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim, pepo hizi wataziingia wao na hata wale waliotenda amali njema miongoni mwa wazazi wao au nao ni wazazi wao, wake zao na vizazi vyao pia. wa dhurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab, malaika watakuwa wanazunguka wakiwapitia wao mlango baada ya mlango, wakiwaambia salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba ad-dar. Salamun alaykum, kwa sababu ya vile mlivyovumilia duniani mkasimama katika msimamo wa sawa sawa, basi salamun alaykum. Makazi mema na makazi yaliyo bora kabisa ni hii janna. Kwa hiyo watu wenye akili, wenye upeo mkubwa kabisa ni wale wanaojua ya kwamba iko siku watakufa na siku watafufuliwa na watakwenda kulipwa kwa kile walichokitenda hapa duniani. Hivyo basi juhudi zao na harakati zao wao wameziweka kwenye kutengeneza akhira yao. Siku zote wako katika hali hiyo, juhudi zao ziko hivyo, na hayo hayaji isipokuwa mtu kuwa na ilmu na maarifa ya kile anachokifanya. Na hapa ndio tutaona fadhila kubwa ya watu wenye kujua na watu wenye kujishughulisha na ilmu, kwa sababu haya yote tuliyotaja haiwezekani ukayaleta katika wajihi wake wa ukamilifu kwa ujinga au kwa kuiga, hasa katika zama hizi ambazo kathurat fihi alfitan. Nahnu naishu fi zamanin kathurat fihi alfitan,
tunaishi katika wakati ambao fitna na mitihani ni mingi, wakathurat fihi al-isha'at, na mambo ya uvumi na uzushi yamekuwa ni mengi. Tuko katika zama ambazo watu wanazungumza pasi na ilmu wala fikhi katika dini, kiasi ambacho mjinga anatapatapa, anasimama hairan, hajui aelekee wapi, amshike yupi, shekhe ni nani wa kusikilizwa, mbabaishaji na hajui. Kila mmoja amejivisha koti la elimu, anayo nafasi ya kuzungumza jambo la elimu, jambo la dini. Ndio wakati tunaishi sisi. Mwenye akili hutafuta salama. Salama ni nini? Salama yake ni yeye kujifunza dini yake na misingi ya dini yake, kiasi ambacho hata babaishwa. Salama yake ni ipi? Ni kujiunga au kujiingiza kwenye kundi la watu wanaoshughulika na ilmu, akapata maelekezo sahihi kutoka kwenye mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an na kwenye sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu mpumbavu atajiachia tu, atatumia akili yake, atajiona aweza, atajiona anaweza kupambanua, kumbe hana chochote, ndio anazidi kuingiza katika maangamivu. Katika hii dunia kuna watu werevu na kuna watu wapumbavu. Hii ni tafsiri ya Kiislamu. Sasa mtu mwerevu ni yule anayetengeneza mahusiano yake mazuri baina yake na Mola wake kwa elimu. Huyo ndio mwerevu. Ni yule anayeweza kuzitumia fursa akatekeleza ibada zake kwa ufanisi kabisa. Kila anapopata fursa, basi yeye huitumia vizuri. Ikija Ramadhani, yeye huitumia Ramadhani kwa uzuri. Akiingia kwenye swala, basi huitekeleza swala kwa uzuri. Akipata fursa ya uwezo wa kimali, basi atatoa kwa uzuri kabisa. Wa hakadha, anapotaamali na watu na kufungamana na watu, yeye huyafanya matendo yake kwa itqani na ihsan, kwa uzuri. Mahusiano yake na watu yako katika viwango vilivyopangiliwa kwa mujibu wa sheria ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni mtu mwerevu kabisa. Sio yule aliyepata sijui zawadi ya kitu fulani, sijui kashinda kitu fulani. Vyote hivi ni upuuzi, havitamsaidia chochote katika akhira yake. Ataviacha hapa duniani. Akiingia tu kwenye kabri yake atakumbana na maswali pale, na hiyo jaiza aliyoipata, zawadi aliyoipata na ushindi aliopewa hautamsaidia chochote pale kwenye kabri. Sikwambii mbele ya kisimamo cha Mola wako subhanahu wa ta'ala, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin 'adhim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Hivi hawadhani kwamba wao watafufuliwa kwa ajili ya siku kubwa kabisa, siku ambayo watu watasimama mbele ya Bwana wa viumbe wote. Kila mmoja atasimama mbele ya Mola wake. Wewe uiogope siku hii? Sasa umetumia werevu upi katika kujinasua na janga la siku hii ili usiangamie? Werevu wameitazama dunia, wakaiangalia, wakaona kwamba huu ni mkondo wa maji, tutakiwa tutende amali njema ndizo zitakazotuvusha katika huu ulimwengu. Inna lillahi ibadan futana taraku ad-dunya wa khafu al-fitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفلا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اجعلنا من أولي الألباب وأولي الأبصار ومن عبادك الصالحين. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر أهل السنة في كل مكان. اللهم ارفع رايتهم يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا وبالمسلمين سوءا فأشغله في نفسه واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. قوموا إلى صلاة.